bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiwa umewakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2022-23 kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo hadi hivi sasa tulikuwa tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kati ya Simba Sports Club zidi ya Namungo FC. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana leo tukiwa tunazishuhudia, basi mojawapo ni mechi hiyo kati ya Simba Sports Club zidi ya Namungo FC. Ni moja kati ya safari ambayo tulikuwa tunaishuhudia kila timu ikiwa inahitaji kuweza kuhakikisha kwamba inapata matokeo mazuri na kuweza kuhakikisha kwamba inaondoka na alama tatu muhimu sana, hasa kwenye mechi ya leo. Kitazama ni mechi muhimu sana kwa sababu hadi hivi sasa ligi kuu soka ya Tanzania bara ndio hapo sasa, ikiwa inafanikiwa kuendelea kusonga mbele zaidi. Na basi moja kwa moja tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo leo, tutashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huu kati ya Simba Sports Club zidi ya Namungo FC kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ama ni Simba ama ni Namungo FC tukaweza kufanikiwa kupata ushindi, ama mchezo utatamatika kwa sare dakika 90 na kugawana alama moja kwa moja, tuseme kwamba dakika 90 ndio zitatupatia majibu yote hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huo wa kibabe sana, mara baada ya kuweza kushuhudia mechi kuweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana. Lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, huko tukishuhudia piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Yote hii ikiwa inapelekewa ni kutokana na ushindani ambao uliopo, kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri na kuweza kuondoka na alama tatu muhimu sana. Je, Simba watafanikiwa kuonyesha ubabe zidi ya Namungo FC ama watapoteza ama watasare? Yote yatakuwa ni matokeo ya mpira wa miguu, kwa sababu mpira wa miguu ukiwa una matokeo takriban matatu. Lakini pia kwa Namungo FC nao ni hivyo hivyo. Je, Namungo watafanikiwa kuonyesha ubabe zidi ya Simba Sports Club ambapo Namungo akiwa hapo ugenini, ama watapoteza ama watasare? Tuseme kwamba dakika 90 ndio maamuzi wa mchezo. Lakini hadi sasa kwa haraka haraka tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tukianza na wenyeji wa mchezo leo ambao ni Simba Sports Club. Simba Sports Club wakiwa kwenye nafasi ya tatu, nafasi ya tatu wakifanikiwa kucheza mechi takriban 10, mechi 10 wakishinda mechi 6, mechi 3 wakidraw, mechi 1 wakipoteza, alama takriban 21 walizofanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi ya leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takriban 24 za kikamilifu. Je, Simba watafanikiwa kuchukua alama tatu? Dakika 90 ndio maamuzi wa mchezo. Lakini kwa upande wa Namungo FC wapo kwenye nafasi ya 6 wakicheza mechi 10, mechi 4 wakishinda, 3 wakidraw, mechi 3 wakipoteza, alama 15 walizofanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takriban 18 za kikamilifu. Na hii ni NBC Premier Soka Ligi kwa msimu wa 2022-23 kutokea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Asanteni kwa nibai.